personally Kindiki record zake ni mchapa kazi na ni mtu ambaye ukiangalia ukabila haongei kuhusu eti wa Meru hata tangu akiwa akipelekwa pale kukua sekta ya mambo na interior security sijaona jambo ambalo Kindiki amekuwa akiongelea kirejelee tu wa Meru. Aya William Ruto tumeona watu wameshambulia sana William Ruto lakini pia wacha tuseme mazuri kidogo yenye pia amefanya. Tunaona kuna kitu ambayo kuna tushida kwa serikali ya William Ruto ni kuwa flow ya pesa iko chini sana. Lakini apart from na mambo na flow ya pesa, ingekuwa flow ya pesa iko, mimi naona upande mwingine vitu kuteremka bei, vitu ziliteremka sukari, iteremka bei, mafuta iteremka bei. Otherwise mambo mengine yenye naona Ruto na Gachagua hiyo ni mambo ya politics. Na kwa siasa hakuna mtu mzuri sana yule ambaye mnasema ati fulani atoke nani aingie. Tunakumbuka kuna siku moja tushaeka msanii mmoja alikuwa anaitwa Jagwa kule Nairobi Starehe akaingia akawa mbunge kidogo tena tukaanza kulia. Sisi wa Kenya General sisi wenyewe tubadilike kama ni mambo na uongozi kusema kuweka fulani sababu kiongozi akiingia pale anajirepresent mwenyewe na familia yake. Kama 2017 tulikuwa tumeweka Uhuru na tulikuwa tukilia tukasema Uhuru ni mbaya, sasa hivi tunasema Uhuru ni mzuri. So tusije tukatoa tena Ruto tena tuanze na kusema kumbe afadhali Ruto kumbe alikuwa sawa. Inafaa tuangalie shida ni nini kwa hii serikali ya Ruto. Hata sasa hivi tukiweka hapo sasa hizi morara kebaso huyu bado tutalia tu lakini tutafurahi tuseme tu morara kebaso jini wa hii site tutafurahi lakini si eti mambo yatanyoka. Matiang'i alijaribu sana. Matiang'i alikuwa ni mkisi lakini siku anasikia akiongea kuhusu mambo ya wakisi. Kwa hivyo hata pia Matiang'i angeingia pale au ni watu ambao ni wachapa kazi. Naona Musalia Mudavadi, Matiang'i, watu kama hao na wengineo.